huku tumeruzwa ati yeye SK Nairobi show. Eh. Watu wameganyankana utafikiria ni siafu. Alafu unaona watoto wa shule venye wamegucha huku wengi nakumbuka nikiwa mtoko tulikuwa tunagucha huku tunagula mugate na soda. Ai wewe huku kukucha. Lagi wewe na zile parasi tumeona kwa display pale. Sile za polisi. Yeah. Oh, hey, imagine tukapewa parasi kama hizo. Ai, unajua mimi siwezi, unajua siwezi kuwa na njaa ati nimetembea na mnyama niko chui ya chakula. Siwezi taka kupostiwa yote bado ati natembea na parasi hivi na niko na chana na mnyama. Hapana. Eh, hey, angalia sasa hii machi bwana. Hapo kwa fisheries. Hai. Ona ka fish. Hii ndio ile inaitwa goldfish. Goldfish. Ah, wameweka pesa ndani ya machi bwana. Hebu nitoa hapa koplo. Ai. Nitoa hapo. Masikini mimi. Tu vite hapa tuone. Ngocha usipite kipanda. Ai. Kina wanausa pesa mingi wacha tutufika. Angalia ina hicho pila mwili. Ai. Waliacha. Na siwezi kwani watu wanapenda achi mambo ya sehemu za watu. Sasa wamewachana na ile sehemu ingine ni hicho pila mwili. Hii lazima tuangalia hapa ndani. Inaweza kuwa wamengoa mtu kichwa. Hebu twende.